Ulize kwa nini mkubwa wa jeshi? Juu hapa kuna soja amesimama. Ulize kwa nini ni mbona? Dinasikia kukusukuma kila wiki. Record ni sini intro. Guys, Joe, leo pick up lines tunafanyaje? Tunapigia. Yeah. Leo tumefanya tukue kaa Santa, sawa? Tunapigia mdem, tunamwambia pick up line kwa simu. Alafu she rates the best. Ama tuambie tu rating accordingly. Kaa wewe una uko chini ama uko juu. So, that's up for the best. Tukutubamba watubambe. Nikulize
Kwa nini mkubwa wa jeshi? Wait a minute. Mkubwa wa jeshi. Definitely, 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 definitely,
Sasa na kwenye pika mdemi yangu moja na huu besti yangu hapa na huyu hapa tukua tatu. So tukisha maliza una durate. Sasa te tuanze. Sasa ndo huyu. Ndo huyu. Hey mambo. Sasa chini kwa mpika mdemi moja. Santi. Yes. Kish. Kish. Doi. Kish. Hey, mambo. Ni Kish. Ni Kish. Cheki, cheki, cheki. Akoba. Kusukuma kila wiki.
Like from the first to the last, gani kubamba. Seven. Ya pili. Nine. Ya tatu. Asante sana. Next time, mama. Guys, part 3 la kuja. Ni part 2 na watu naendelea tu. This is part 3. Guys, part 3 on the road. Ani majambo gani tumeingia? 5. Wow, watano. Asi kwa saba. Lola sima wazimu se ewani ningumu kuishi na